Munaangalia hapa, sawa sawa. Munasema ndiye huyo. Asante sana raisi watano. Yeah. Okay. Haya, sawa, mimi nataka nimalizie nikisema hivi. Naibu wa rais, hawa wakazi wa Shanzu ni mahustlers. Na mimi nataka nikwambie, hawa wametegemea hii bichi unayoona hapa kuishi maisha yao. Na leo vile wanavyoteswa na hii bahari imekuwa haiwasaidii. Tunasema naibu wa rais, ukiwa rais wa jamhuri yetu ya Kenya na governor wako Hassan Sarai, hawa watu hawa wanaweza kuwa na access. Tunaelewana? Tunaelewana? Haya, mimi nikibalizia nataka niseme hivi, la mwisho ya kwamba sisi watu wa pwani tumejipanga, hatuko tena kwa kitendawili, kwa sababu tuko na rais aliye na mpango wa bottom up, na tuko na rais ambaye amejipanga na agenda ya kiuchumi, na sisi hatupangwi ngwi ama vipi? Nani atatupanga sisi? Nani anaweza kutupanga sisi? Si tumejipanga? Tumejipanga na Ruto. Tumejipanga na bottom up. So hatupangwi ngwi, si ndio? Hebu tuone wangapi wanasema hatupangwi ngwi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa wacha nichukue fursa hii nimuite kiongozi wa Nyali, mbunge wa Nyali, jicho pevu. Harambe! Harambe! Kwanza tuimbe ndio tuanze siasa, si ndio? ODM hatuendi tena. ODM hatuendi tena. ODM hatuendi tena. Kuna matapeli wengi. Sasa tuimbe pamoja, si ndio? ODM hatuendi tena. ODM hatuendi tena. ODM hatuendi tena. Kuna matapeli wengi. Tena! Ehe! Ehe! Kuna matapeli wengi. Harambe! Harambe! Waswahili wanasema mwanzo wa ngoma ni lele. Ngoma imeanza na tunamaliza kazi 2022. Nataka niwaambie hivi wapwani, safari ya kupangwa imeisha. Tunapangua yote waliopanga na kujipanga kama wapwani. Hatutapangwa kutoka Nairobi. Nataka niseme hivi, wazee, chuma ya zamani, viongozi wa pwani, watangulizi wetu, akina Karisa Maitha, Ronald Ngala, wale wote waliotangulia mbele za haki, walikuwa waume, walipigania pwani. Na sasa tunataka kusema hivi, kizazi cha Karisa Maitha, kizazi cha Ronald Ngala, kizazi cha Mekatilili wa Mwenza kimechukua rasmi Mombasa kukomboa watu wa Mombasa. Sisi tunajua Mombasa mmedhulumiwa sana. Walikuja hapa 2013 wakasema watafanya Mombasa Dubai. Badala ya Dubai wamefanya Mombasa Kariakoo. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? 2017 wakakuja tena na tibim, tialala, rea, re, hata hatujui inamaanisha nini. Wakasema mkitupigia kura tunaenda Canaan. Wangapi wameenda Canaan? Wangapi wameenda Canaan kwa mkono? Hamujaenda Canaan? Badala ya kuenda Canaan wakachukua bandari yetu wakaipeleka kwao. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Sasa wamekuja na longolongo ingine.
inajiita azimio la moja. Azimio ya nani? Safari hii atazimia yeye. Wapwani hawatafanya kazi ya kubebeshwa mzigo kama punda. Safari hii tutajikomboa. Na wanakuja hapo wakisema nyinyi watu ya pwani ni watu ya ODM. Hiyo ni ukweli ama ni porojo? Ni ukweli ama ni porojo? Niwaibie siri? Niwaibie siri? Katika bunge la taifa, wakati ambapo nilisimama kidete baada ya wao kutaka kunyakua bandari ya pwani, nikaleta mswada katika bunge la taifa ya kumfuta kazi waziri wa uchukuzi James Masharia kwa kuchukua poti yetu kimabavu. Mbunge wa hapa Limbogo alisema nyinyi ni matajiri, hamna shida. Nyinyi ni wadosi? Nyinyi ni wadosi? Nyinyi ni wadosi? Wakati ambapo nilikuwa nikiitisha signature za wabunge ili tuweze kumfuta kazi kwa kuchukua bandari yetu, watu wote wabunge wote wa ODM waliambiwa wasitie sahihi kwa sababu wamezoea wapwani eti ni watu wa kulala wanaongoja embe lianguke. Nyinyi ni watu wa kulala? Nyinyi ni watu wa kulala? Sasa wanakuja hapa Mombasa wanasema oh, mulipatia urais kwa sababu mimi katika historia ya Kenya nimefungwa, nimeteswa, nimefanya nini, nimefanya nini. Hiyo ni historia ya shule. Waswahili wanasema yaliyopita si tugange yajayo. Sisi tuko hapa kuganga yajayo. Hata sisi tulikuwa na viongozi akina Ahmed Bamariz, tulikuwa na akina Karisa Maitha, tulikuwa na akina Ronald Ngala. Munasikia story hao watu? Munasikia historia hao watu? Tulikuwa na Mekatini Limenza. Munasikia story yao? Munasikia story yao? Kwa nini tusikie story za watu wengine na za watu wetu hatusikii? Mambo ya historia ifunzwe katika darasa. Kuna lesson inaitwa history. Tufunzane historia hapa. Vijana wanataka kazi. Vijana wanataka chakula. Vijana wanataka barabara. Vijana wanataka kusoma. Wangapi wanataka kazi hapa vijana? Kwa mkono wangapi wanataka kazi? Munataka kazi ama historia? Eti munataka kazi ama historia? Safari hii, safari hii musikubali kupatwa. Leo matajiri kumi wanakaa Nairobi wanataka kuweka project. Eti wachague mtu ambaye atalinda mali yao. Watu wa pwani hawana ardhi, ni masquota. Na ninaposema mpwani ninamaanisha kabila zote za Kenya zinazoishi hapa. Ninamaanisha Mkikuyu, Mjaluo, Mkamba, Mkisii, Masai, Msamburu, Msomali. Kabila zote zinazoishi hapa Mombasa ni wapwani. Ardhi ya wapwani imeenda. Wakati ambapo waziri mkuu alikuwa katika serikali, James Orengo alikuwa katika wizara ya ardhi, badala ya kuwaregeshea walikatakata ardhi zenyu kuanzia huko South Coast, North, Malindi hadi Lamu. Ekari 1500 zilikatakatwa, si kupatia wapwani bali kujipatia wao binafsi. Safari hii, safari hii waswahili wanasema mimba ya mwanaharamu huingia mara ngapi? Ya pili ni nini? Ya pili ni kusudi. Tumetiwa mimba 2017. Tukitiwa mimba 2022 sisi ni wajinga. Mtakubali tutiwe mimba? Watutie ama tuwatie? Watutie ama tuwatie? Muko tayari? Nyinyi ni watu wa UDA? Hebu kwa mikono tuone watu wa UDA. Tukule kiapo. Tukule kiapo. Tukule kiapo.
Abasi tuinue mkono wa kulia juu. Na urudia baada yangu. Sema mimi. Mwana Shanzu mzalendo. Na hapa ya kwamba mtampigia kura William Ruto. William Ruto. Kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Hassan Omar. Kama gavana wa Mombasa. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie. Harambe! Harambe! Mungu awabariki. Harambe! Wakati huu tumekuja kugeuza Mombasa juu chini ili tuhakikishe tumeweka muundo msingi mpya wa uchumi. Tumeregesha huduma kwa watu wa Mombasa. Tumeondoa Katrina na dance ili turegeshe heshima ya watu wa Mombasa. Watu wa Mombasa, mimi naja tena nikiwa nimeshirikiana na Hustler Nation, nimeshirikiana na William Ruto. Upande ule, mtoto wa Kenyatta, mtoto wa Mudavadi, mtoto wa Moi, mtoto wa Odinga, wanajipanga kutupangia. Na sisi mahasla tumesema tumejipanga, hatupangwingi. Na sisi mahasla tutahakikisha tumeleta sera mpya ili maskini na yeye aheshimike. Tulete sera ya bottom up ili tuweke ufadhili chini mashinani. Na Ruto akiweka pesa yake bottom up, mimi hapa Mombasa County kwa uwezo wa Mungu nitahakikisha zile huduma zote, masala ya maji, masala ya ajira, masala ya majumba, yote yameletwa ili watu wa Mombasa wapate huduma kisawasawa. Mwisho kabisa, sisi lazima turegeshe poti ili turegeshe ajira kwa vijana. Joho, Raila na huyu ndugu yetu nani Uhuru Kenyatta walichukua poti yetu wakaihamisha wakaipeleka Naivasha, na mimi nawapatia hadi yangu leo hapa Shanzu, hii poti itarudi ili iweze kuhudumikia watu wa Mombasa, na watu wa Mombasa wote wapate huduma na vijana wapate ajira. Na mwisho, sisi tutaregesha rasilimali ya pwani kama Muhammad Ali alivyosema. Kuna wale walisema sisi tuongojea nazi kuanguka. Wajua wale watoto waongojea nazi sasa wamekuwa mashubaa, wamekuwa mashabab, wamekuwa vijana, na wataregesha heshima ya Mombasa County. Mwisho, wale watu wa Katrina wametuharibia kwa muda mrefu. Yule ndugu yetu Raila Odinga alikuja hapa tukampa kura zetu. Badala ya kutumia kura zetu kulinda uhai wa pwani, akatumia kura zetu kusaliti pwani. Na sisi tumhakikishia Raila Odinga kwamba sisi tutairegesha heshima ya pwani bila ya kukodisha ukombozi kutoka Raila Odinga. Mimi nawaomba watu wa Mombasa, tusimame pamoja, tusimame na UDA, tusimame na Hustler Nation katika uchaguzi unaokuja. Mumpigie William Ruto awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na Hassan Sarai kwa uwezo wa Mungu awe governor wa pili wa kaunti ya Mombasa. Kwa hayo mengi, wacha nitumie fursa hii sasa kumwalika rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto.